Jambo mtazamaji tena, karibu tuendelee na mdahalo wetu. Yule leo tulikuwa tunauliza swali, na swali letu lilikuwa linasema hivi. Naam, swali letu lilikuwa linasema hivi mtazamaji, je, unadhani tabia za mwanamume zina athari kwa mke mjamzito? Je, unadhani tabia za mwanamume zina athari kwa mke mjamzito? Na tayari kauli yenu ni ndio 82 na la 18. Ni msafari, unajua wengi hawajaelewa swala hili, na unakumbuka ilikuwa imeletwa na nini, arafa moja ilikuwa ikitumwa. Maanake mtu anasema kwamba wanaume hawana habari kwamba wanaweza kuchira watoto wao ama kuleta madhara kwa watoto wao wanapofanya mambo yasistahili wakati wake zao na mimba. Na ni kweli kabisa. Kwa kweli mke akiwa na mimba ni mtu yule ambaye anastahili kutunzwa sana na mwanamume. Japo hawa sasa hawaelewi. Lakini wanatakana kwamba kuelewa kwamba mke akiwa mjamzito amtunze mke wake, aangalie chakula bora cha kumpa huyo mke wake. Na ukiwa umemwona mke mjamzito usimchukulie, yani ukamchukulia kama ni mtu wa kumtania ama kumpatia mambo yasiofaa. Na usimuudhi ukaona kwamba unamuudhi makusudi, kwamba unafanya kwa vile wewe ni mume, kwa mfano ukamchukulia kwamba utamtukana utafanya nini. Nasema hivi, katika ule wa muda wa mimba ni miezi 9 peke yake. Na kuomba wewe mume unaye nisikiza, kama uko na mke katika ile miezi 9 ukaweze kumheshimu mwanamke akiwa mjamzito. Kwa sababu katika ujauzito mama mjamzito anapokasirika mtoto pia tumboni huwa hana raha. Anapofurahi mtoto pia tumboni huwa anafanya nini? Anafurahi. Sasa wakati mwingine mwanamume huona kama mjamzito anafanya makusudi. Lakini unaweza kuangalia vitu vingine ukaona hapana, hivi sivya kusudi. Na ukaona haya ni makusudi. Makusudi pia huwa yako. Lakini makusudi pia yako makusudi yako. Unajua kuna wanawake wengine bibi safari sasa ameshika mimba anajua sasa ndo nimempata njia. Maana kuna mmoja hapa nimesoma jumbe anasema siku zote hatuli nyama lakini akishika ujauzito tu atasema nataka minofu. Bila kujua pia mchicha ndio wasaidia zaidi. Hapo ndio shida sasa. Sasa waona kile ambacho nimekiona, kuna wengine huwa hata mimi sijawahi kupatana haya mambo, hivyo mimi huwa nashangaa kuona mtu akitema mate. Sasa utakuta tu mtu anatema mate. Yaani sasa paka umulize, kwani una nini? Yaani ili ujue kwamba yeye ni nini, ni mjamzito. Utaona mwingine akitafuna udongo, anatafuna kile kiasi cha kwamba anataka kwamba nyinyi mjue kama ni mjamzito. Wanangu wapenzi, siku hizo wanawake hata sijui nitawaambia nini. Kitambo, yani mwanamke akiwa mjamzito si kitu ambacho achi utakitangaza, ati watu wasikie wakitangaza. Utakaa mpaka watu waje washtuke, huyu kwamba kumbe yuko hivi. Na kwa kusema kwamba uje umshtukie ni kwa sababu ya yale mavazi yalikuwa ya heshima, mpaka yanafanya hata mtu akikuona umepanda kwenye gari we mjamzito unapishwa nafasi mara moja ufanye nini, ukae. Lakini nataka kukuambia kwamba kwa wajawazito wa sasa hawapawi heshima, si wote, kuna wachache wanavaa vizuri, lakini kuna wengi wale ambao wamefanya hata yule malaika wa Mungu yuko tumboni, kama ni malaika kama ni kiumbe, kinajua kwamba naenda katika ulimwengu wa shida, maana kimekazwa. Jambo la kwanza, kuna suruali imekaza, alafu kuna kiblouse kitoke kimeba mbele kitako nyuma. Sasa badala ya mwanamke apendeze anachukiza. Maana kuna mwanamke aweza kuwa mjamzito mpaka bwanake akimuona anafurahia mpaka atakushika lile tumbo. Nguo hata kama mnasema kwamba ni za ushamba, si ufanye hapa kwa matiti kidogo, fanye tu gadas kidogo tu, alafu twende size na mwili wako. Lakini sasa unakuta kwamba tukisema uvae vizuri waona kwamba ni ushamba. Basi kama wewe umeendelea wazalia nini? Suwache tu mimba usibebe kama huwezi kuiheshimu. Maanake mimba yatakana uivishe nguo ile ambayo itapatia mtoto nafasi ya kufanya nini, ya kucheza. Lakini sasa umvaa nguo umekaza lile tumbo mpaka mtu akikuona mbele kitumbo hicho kiko mbele. Kusema ule kweli, mimba zetu za zamani tulikuwa ina haya yake. Yaani uko na mimba lakini wapita kama ile njia kwamba yani tu yani nafikiri unanielewa, ulifanya tabia mbaya. Sasa unasikia kwamba kwa sababu ni tabia mbaya ukikutana na kama na mtu ni babako ama ni father in law wako unasikia kwamba lakini sasa utakuta kwamba hata haijafika miezi 4 matiti yapelekwa mbele, yani lile tumbo lifanye nini, lionekane. Na tumbo kuonekana ni kwa sababu ya vazi mbaya, na lile vazi mbaya mtoto hana raha tumboni, wamnyonga nyonga. Sasa hapo ndio sijajua kama usiku mazala na hayo masuruali na hizo fulana, maanake maternity siku zilipotea. Utakuta mtu anavaa kivyake. Wapenzi, nilienda mahali Matangani na kuta kwamba mwanamume ati wacheza na kitovu cha bibi mbele za watu, amvaa suruali na kavaa blouse tumbo wazi.
jamani, kusema ule ukweli, hata kama kweli kuvaa kwenu nini hino yenu, hata mimba pia huwezi kuiheshimu. Siheshimu ule muda tu, maana yake nimezile mitano tu ya zaidi nguo hazitakutosha. Ukizavaa vitorokonya vyako utakuta kamiguu kamebana, utafikiri ni mguu wa stove, alafu sasa ukute tena mtu anakuwekelea kitu kisichoeleweka. Wapenzi, mimba ni kitu cha kuheshimiwa. Ukiwa na mimba wachukuliwa heshima na watu kulingana na vazi utakalolivaa. Lakini ukivaa vazi lenye halieleweki, hautaeleweka. Sasa kwa nini uvae vazi halieleweki na una mwenyewe? Vaa tu mtu akikona, ah dada hujambo, ah pole. Lakini ukaze na tumbo ulikaze paka upendeze. Hapo ndio utakuta kwamba umelikaza. Umekuja ukaambiwa jambo kidogo. Roho imeruka, mtoto naye roho imefanya nini? Yaruka. Maana kisa anakuwa lile tumbo halipati nafasi. Nataka kukuambia, unapotoa nguo usiku umeoga vizuri, ukienda kulala, utakuta mtoto yuacheza, maana yake amepata nafasi yake. Na vile vile ukivaa nguo nzuri, hakuna mtoto atakayekuona kwamba umekaa vibaya. Kwa hivyo jaribu kuona kwamba unapatia mtoto nafasi, sio kaza kipusi, uzae mtoto wa kueleweka. Maana yake ukimfinya sana si utazalia paka. Bin Safari, tukirudi kwa kweli, Bin Safari, tukirudi kwa athari. Je, kuna athari zozote ambazo humpata yule mwanamke mjamzito au mtoto, tuseme mwanamume anapoenda wakati anapoenda nje wakati huo uko mjamzito? Okay. Kuna athari kweli kabisa huwa zatokezea. Ule mtu akiwa mjamzito itategemea na daktari wake anamweleza vipi. Lakini mtoto anapozaliwa, mtoto ni mchanga. Huyu baba hatakikani kutembea nje, tena aje ashike mtoto. Tukizungumza hivyo mtatuambia haya ni ya kizee, amepitwa na wakati ama ni ya kishamba. Basi nenda ushike wako uone. Mtoto akizaliwa baba aje amshike, na anaenda nje, analala nje, akija kishika mtoto, yule mtoto huanza kukaa kama ambaye amepakwa jivu. Mtoto utamlisha kila cha kumlisha, lakini mtoto mkuparara tu kwa sababu ya kwamba licha sasa huyo ni baba, hata mkiweka msichana wa kazi wa kumlia yule mtoto, ni msharati ni huyo kutoka nje na kurudi. Mimi sijui, ni kwa vile mtoto ni malaika wa Mungu, basi huwa atakikani apakwa uchafu. Akija akishikwa na mtu yote ambaye ni mchafu, mtoto huwa anaathirika, kwa sababu ya kwamba ni kiumbe cha Mungu kinachafuliwa, hakina dhambi yoyote. Wewe utakwenda fanya madhambi, haya mlete, wamshikilie tena pale pale palipotoka kwa madhambi, utakuta kwamba mtoto haeleweki. Lakini ukieleza hawa vijana wa sasa hawataelewa, nendeni kwa wale wazee. Hata baba zenu waweza kuwa hawajui, nendeni kwa wazee mkawaulize. Mtoto mchanga akishikwa kwa mtu ambaye ni msharati anakuaje? Sasa wacha basi, kuna na wengine wazazi wengine wanawake ni wakware, amemzaa atakwambia amekataa matiti. Hakuna mtoto ukataa titi, ni Msafari. Hakuna nakwambia, hakuna mtoto ukataa titi. Mwanangu, mkataa matiti asianguke. Mtoto ni umnyonyeshe mpaka miezi sita ifike, hata mtoto hatapata maradhi yale madogo madogo. Lakini utaanza, ah mwanangu ankataa matiti, nenda ukamnunulie maziwa, unapata na jina maziwa, unampatia na jina, bila kutumia akili kwamba maziwa yako wewe mama ndio yanafaa kwa yule mtoto. Kuna wengine Bibi Safari huwa hawatoi maziwa hawatoi, waulize vyakula vya kutoa maziwa vyakula gani? Wategemea wala nini? Nipe mkono mama. Lakini hapo wengine ukataa, kunyonyesha. Unazungumzia swala la kwamba huyo mtoto anaathirika. Kuna mama mmoja hapa ameandika akasema kwamba ni kweli na mwanamume anapotembea nje huathiri mwanamke. Mimi mume wangu alianza affair nikiwa na mimba. Nilikaa hospitali mwezi mzima, mtoto hajulikani ana nini. Si vizuri. Na tena pia, hebu elewa, wewe mke wako ni mjamzito, wewe amtia ma pressure tu aenda kulala nje. Kama wewe ulitokota ukaiva, mke ni mjamzito wa mudhiani, tulia mtoto azaliwe mwanzo. Hata kama kuna yale ambayo unafikiria haya ni ya kusudi, vumilia. Sio wataka kuitwa baba, vumilia. Lakini usichukulie kwamba wataka kumjibu, wataka kumuudhi, si vizuri. Lakini nasema vya makusudi pia viko. Unajua sema ati nimeambiwa nisile sukuma na nisile mchicha, si ni urongo. Damu utazipata kutoka wapi? Ama uanze sasa, unajua eh. Nasema nisipokula keki kutoka mahali fulani. Keki. Mtoto ayopige kelele. Mtoto atanisumbua. Lakini ile mimba ni tofauti Bin Safari. Ni tofauti, lakini mami nakwambia, wale je ushika mimba ambaye hazina mababa? Ushasikia kitu ya story? Swali sasa, wale hushika mimba ambaye baba hajamuelewa, baba ambaye hayuko, yani si yani baba hajaolewa, hapo wale kama si kama sasa sasa uko school form 4 mpata mimba, ushawahi kusikia siku moja wametema mate, wameumwa ama wakawa watakanyama, ama wakawa kwamba akinama akipiga deki tumbo la fanga nini?
hawafanyi chochote. Sasa tuchukulie wale wanaopata zile mimba wakiwa shule, mbona hawana malalamiko? Kwa hivyo fikiria alafu uone. Daktari aliniambia nisishone. Wale wanaume wanasumbua. Eh? Ati? Wale wanaume zao ndo wanasumbua. Sasa kila kitu daktari aliniambia nisifanye hivi. Daktari aliniambia nisilime. Sasa mtoto anataka. Kama we hutalima, utakula nini kama we ni mkulima? Kwa hivyo mengi yale utakayosema daktari aliyesema, hata kama ni akile mama atalea, haya ni ya uongo. Aliniambia nile nyama kuku ya kuchoma na maini. Uongo. Sasa utajua kwamba haya ni ya uongo. Lakini akikwambia wewe unatamani hindi la kuchomwa, atafuta hata mhogo pia wa karanga, tafuta apeleka. Sana tutaka vile bibi yani. Hali ya kuzalia mtoto mwenye afya nzuri. Kwa hivyo kuchunga mke, kuchunga mtoto aliyezaliwa, mtoto hatakuwa na shida yote. Sasa ndio hapo tuwasemea kwamba ukiangalia shida yenu hii miaka mko nayo. Hakika wanawake wanasoma sana, lakini wanaume hawasomi. Na vile wanaume hawasomi anaweka ile kwamba ndio utakuta kwamba saa akizaa mtoto wa kwanza kidogo bwana unamuona siku hizi naona ameanza kubadilika, akifika wa pili amebadilika kabisa, kwa sababu hakuketishwa akaelezwa mke anatakana atunzwe vipi. Hawajui kutunza, wajua mapenzi ya nyingi yenu. Sasa mwasoma kwenye vitabu na kuangalia kwenye masinema, lakini hamjui yale mapenzi yanayotakana ya mume na mke wa Kiafrika. Bim safari ya Kiafrika nadhani ukikaribia karibu kujifungua unaambiwa rudi nyumbani kwa mama umalize ni siku 40 miezi 4 miezi mingapi tena ile ilikuwa ina heshima zake. Unarudi kwa mamako unaenda, wajua ndio zetu sisi sasa, warudi kwa mamako waenda watunzwa, itategemea na wewe kama uko kazini ama huko kazini. Alafu kisha maliza kutunzwa na mama tena unarudi kwa bwana, waja watunzwa kama uko na mother in law kama hayuko. Mimi nilikuwa nikitunzwa na sister in laws. Wajua zamani sister in laws walikuwa wa nguvu tena sana. Si hawa wenu kusengenyana. Wetu walikuwa akikupenda amekupenda paka unamzaa wamtaja jina lake. Sasa una ukikaa kwa kwenu utakaa muda fulani alafu tena utarudi kwa nani? Kwa mume wako. Kwa sababu mzazi ataka kutunzwa, akiketi ndani kidogo na anakula vizuri, maziwa yanakuwa mengi, miezi sita mtoto usimpe chochote. Titi mama, utamkuta mtoto hata ukimwangalia shavu waona la metameta, kwa sababu wamlea vizuri. Lakini mwanze na maziwa, hata wewe mwenyewe pia hujui kipimo, mtoto atakuwa haeleweki. Nishawahi kuona mtoto amezaliwa wiki moja, ati mama anampatia mtoto maji ya machungwa. Sasa wamama, sijui kama siku hizi hamwendi vilini kimkafundishwa maziwa. Na usitudanganye, matiti yako hayatoi maziwa. Kula vizuri, chakula gani unajua cha kuongeza maziwa sana mtu kijifungua? Njaheni kweli kabisa. Alafu na kuna ule mdokoi waitwaje, nimesema kitaita mzokoi kitaita, mahindi aliyotwangwa meupe yale yatafune vizuri, alafu teremshe na kikombe cha uji, maziwa yatatoka mpenzi, hata utafute utayafanyaje. Mtoto atakuwa na afya nzuri, hana mafua, hana kulegea legea. Hayo ndio matunzo ya mtoto na baba naye amlinde mtoto asichirike. Shukrani sana kwa kujumuika nasi mtazamaji, hadi weekend ijayo. Kwaheri, shukrani.